Wewe keti huko. What? Keti, ebu songa hivi. Chibu suangalie huku. Chibu. Oh, tunaangalia kamera. Chibu hene. Sawa. Nataka mbuji introduce. Tukianzia na wewe hapo. Wewe. Mm-hmm. Suji introduce wewe. Yo guys, I'm Chibuyen. Chibuyen ama Chibuhen? I'm Chibuyen. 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 Alafu wewe. Yo guys, I'm Clinton. Si lazima wanze yo guys. Unaanza style yako. Sawa. Sawa tuende tena. Oza, oza, oza. My name is Clinton the Korean kid. Yeah. Sasa wewe unaitwa Chibuhen. Chibuyen, si ndio? Jina lako litoa wapi Chibuyen? Chibuyen. Jina litoka wale ana record. Bali nini kwa my school. Oh, jina lako litoka high school. High school kan ko form 2. Eh. Kan ko form 2. My boys friend ali nikan ko si kwa nafanya design diamond anafanya sana sana lakini sasa kujana ni kujana. Mm. Oh, ulikuwa unafanya vitu za diamond. Oh, ulikuwa unafanya vitu kama za diamond. Kitu kama nini sasa? Mm? Kitu kama nini? Juu kuimba nayo tusidanganyane ujui kuimba. That's the fact. Yeah. Kuimba ujui kuimba. Sasa sijui ulikuwa unafanya vitu nini kama za diamond. Vitu nini kama za diamond? Kitu ya kwanza? Mm. Azilikuwa nini, kulikuwa na funky flani. Hizi kalichoro, zinaitwangaji. Hizi zinakuanga mara moja kwa mwaka zinaitwaje? Talent show. Sio ni high school. Inakuanga ya high school, inakuanga mara moja. Talent show. Si AGM. Yeah. AGM. Hizi AGM sasa. So, na hiyo GM kulikuwa na mashule mingi za madem zilikuja hapo hivyo wengi kuperform mna check. So kuna madem fulani hapa alikuwa ana perform ngoma. So wakaniita mimi nikuwe kama azin unajua kama sasa acha niseme lover boy. Sasa dem anaimba lakini sasa mimi niko kama lover boy. Au sikuwa hivyo. Eh. Ukwe kama lover boy alafu kwa video yao mademo alikuwa yeah. Na sasa mimi nikakuwa na mimi na yani exist nika kapitisha kiwango. Oh, ndio maana ukaitwa Chibuyen. Chibuyen. Alafu sasa yeye nikatokea wapi? Michinkunde aliniweka. Ukakuwa Chibuyen. Wewe unaitwa Clinton Squat. Squat. I'm the Korean kid. Oh, the Korean kid. Yeah. Kwa nini unaitwa the Korean kid? Yeah, my tribe ni Amma. A Korean. Yes. So that Korean to collect as under the county. Yeah. So in Kasama, you can take some age. How can I make my tribe? It will can at least. Yeah. No. So it's coming a little Korean nini mkona. Let me call myself the Korean kid. Yeah. So it's in the Korean kid. So like most of my followers are Korean by the way. Yeah. So I'm the Korean kid to make my tribe. Sawa. Mimi hapa niko na nini? Niko na zawadi. Yeah. Hapa niko na cash. Yeah. Niko na sina ni pesa mingi sikupei. Inaonyeshana kwa kamera. Naweza shika tu ili kuonyesha kwamba ni pesa lakini sikupi sawa. Sasa hapa niko na challenges. Mimi nataka hapa hivi tufanye challenges. Nataka tufanye challenges. Yeah. Truth or dare, sawa. Yeah. Truth or dare. Tuseme wote kwa pamoja, truth or dare. Sawa. Sasa mimi niko na swali hapo. Ukijibu swali. Yeah. Ukijibu swali itakuwa swali yao kweli. Usipojibu itakuwa swali yao uongo, sawa. Ukijibu swali itakuwa jibu yao kweli, ukinini swali itakuwa jibu yao uongo, sawa. Mm.
Sasa mimi niko na swali ya kwanza. Sawa, suko situ. Mtu achague. Kama unataka truth ama dare useme. Kama unataka truth sema. Kama unataka dare sema. Mimi nataka truth. Wewe unataka truth. Wewe unataka truth. Wewe unataka truth. Nini ilifanya? Nini ilifanya uka heartbreakiwa? Tupe. Sasa unajua inafaa uniambie kwa sababu nime date watu wengi. Tulia. So unataka uniambie wewe umedate watu wengi. Sasa mnanijua mimi. Wewe umeanza kudate hapa umekuja kampo juzi wewe. Okay. Demu yako ya kwanza ni huyo mwenye alikuacha. Kwa nini alikuacha? Si demu yangu ya kwanza. Bas tupe hizo mbona alikuacha. Huyo si demu ya kwanza. Sawa. Mbona uliachwa? Huyo si demu ya kwanza. Mbona uliachwa? Mbona unasema wewe ni wa kwanza? Truth or dare? Juu ilikuuma sana. Ilikuuma, sahi bado unaumia. Sina pesa. Alikuacha kwa sababu? Sina pesa. Alikuacha kwa sababu hukuwa na pesa. Na alikuwa anataka pesa fulani kwambia sina. Alikuwa amekutisha pesa ngapi? Alikuwa amenitisha gao. Eh. Na hukuwa na nini? Leo nikamwambia atulie kesho tena akanipressure tena nikamwambia sina pesa. Akaniambia tuachane. Kwa hivyo uliacha kwa sababu wewe ni maskini. Exactly. Lakini umaskini unakanga milele. Haifanyi milele. Sasa jua likuacha jua una pesa umeamuaje kama mwanaume? Mimi kama mwanaume ni mamua saa hii focus na madem. Saa hii na focus na content, nitafute pesa. Ongea hapa kwa microphone. Mimi kama mwanaume ni mamua saa hii focus na madem. Na focus na content, nitafute pesa. Nikitafuta pesa. Hao ndo atanitafuta. Saa hii hata sina haja. Acha tu nitafute pesa. By the way alinionyesha lesson. Nafanya nitafute pesa bana. Kwa sababu mimi nilikuwa maskini. Sasa lakini sasa nashukuru Saja hapo IG, TikTok, WhatsApp, Facebook, video zangu zinaendelea poa poa. Lakini forms moja itajipa. Nitatoka kwa blog. Sawa. Sasa Clinton anataka uchague, nataka truth or dare. To me give me a dare. Sasa wewe Clinton umechagua dare, si ndio? Yeah. Simu yako iko karibu. Ina moto. Simu yako iko karibu ama iko nini? Ya, iko karibu. Iko karibu, iko percent ngapi? Simu yako nasikia iko 20%. Yeah. Iko 21%. Yeah. Sasa nataka ufanye hivi. Yeah. Si uko na X? Ya, yeah, niko na X. Sasa nataka upigie X yako. Mm. Na uweke simu loudspeaker muambie una miss, unamtaka na unataka mfanye kitendo cha ngono. Mwambie tu kwa direct na miss unamtaka nataka mfanye kitendo cha ngono. Nataka mfanye kitendo cha ngono. Na uweke loudspeaker. Tusikie. Tunasikiza. Tunafanya nini? Tunasikiza. Tunafanya nini? Tunasikiza. Anachagua apige yu. Mwenye wako ingu. Mwenye mnaongelesha rasha. Sa kwevo? Dr. Nama. Yo ngome nasikika hapa Nora. Oh, gosh. Let's try. Eka hapa, njoo hapa karibu na kamera. Songesha kiti karibu na kamera. Karibia hapa uongelele hapa. Njoo. Hello. Mambo. Wasa. Nimekumiss. Okay. Afu nakutaka. Ah? Nakutaka. Kwa sababu tu umecall. Eti asisa uniwe nimekola. Oh. Haya. Asa unafanya aje, nakupata wapi kuelewani wa maneno. Niko shule. So nikusake? Kama bado sijatoka. Sasa nimekuza nikusake. Si ndio kama bado sijatoka. Kwa uko wapi? Ah? Uko sehemu gani? Uko SBS. SBS. Mm. Sasa nikawa mbasa. Ngono, wewe umefail wewe.
Fail. Piga tena. Piga tena umwambie nataka tufanye ngono. Hapana. Sio, sema ni